Mano, tuko hapa na magavana wawili, tuko hapa na Profesa Anyang' Nyong'o, tuko hapa na kutoka Kisumu, tuko hapa na gavana kutoka Kisumu, na nataka niwaambie hivi wale ambao mnanisikia, hakuna aragirango haya chikura yaya na watareki kwa kande kwenye spari na reka mangane spari zaiga ya kimama tewa nyoro kingo kwa mako yaya niye mono yaya